إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس عباد الله يقول الله سبحانه وتعالى يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون عباد الله الله سبحانه وتعالى ameibainisha haki katika kitabu chake na kuiweka wazi kadhalika kubainisha njia za wapotofu na kuziweka wazi ili anayependa haki aifuate akiwa aifuata njia hiyo ana hujja na dalili katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika kaibainisha batil na kuiweka wazi ili anayejiepusha na batil ajiepusha akiwa aijua njia ya batil kwa sababu haiwezekani kwa mtu kujiepusha na jambo ambalo ni la hatari na yeye wakati halifahamu yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin namna hii hii Allah subhanahu wa ta'ala azipambanua na kuziweka wazi aya zake ili njia ya wakosefu wapotofu iwe wazi kwa ni juu yako muislamu uisome njia ya haki uifahamu ili uipende na kuifuata na kadhalika ni wajibu juu yako muislamu uisome na kuielewa njia ya watu wa batil ili uweze kujiepusha nayo ibadallah Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi haki na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akawabainishia masahaba wake haki katika sunna yake na masahaba wakaibeba ile haki na kuifikisha kwa umma lakini watu wa batil watabakia mpaka kitakaposimama kiyama dhidi ya haki hata baada ya kuifahamu Allah subhanahu wa ta'ala abainisha hilo na kusema يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ونتوكيتاكا نكويزيما نور يا الله سبحانه وتعالى حقي أن يترمش الله سبحانه وتعالى كون لمزاو نمنقاني ووزك جريب كويزيما كون لمزاو بتشويه الحق كتك كويلات حقي كواتو كتك السورنبايا na kuwazungumza kwa ubaya watu wa haki na kuibainisha na kuiweka wazi haki katika sura ya batil
lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, na Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza nuru yake, hii dini itaenea na haki itaenea mashariki na magharibi, kwa sababu anayetaka hilo ni muweza asiyashindika subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni muhimu sana kufahamu Muislamu kuwa haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja peke yake, wala si mbili wala si tatu. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. الله سبحانه وتعالى تنبيه نحكيك هين نجي يانغو إلي نيوكا صراطي مستقيما نجي موجة بكياك إلي نيوكا فاتبعوه بسيف وتاني ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله wala msifuate vijinjia njia vingine visivyokuwa hii ya haki, vitawapotezeni nyinyi katika njia ya sawa aliyowaekeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam hii aya aliwaeleza masahaba kwa kuwafanulia kwa vitendo, akaifafanua hii aya kwa vitendo. An ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده. متوما صلى الله عليه وسلم siku moja akiwa pamoja na masahaba wake alichora mstari ulionyooka kwa kidole chake عليه الصلاة والسلام, ثم قال kisha akawaambia masahaba هذا سبيل الله, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Qala ibn Mas'ud thumma khatta an yaminihi wa shimalihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora upande wa kulia na kushoto wa ule mstari ulionyooka, akachora vijistari vidogo vidogo upande wa kulia na kushoto. Thumma qala wa hadhihi as-subul, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia na hivi mwaviona vijinjia, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, katika kila njia miongoni mwa hivi vijinjia vidogo kuna shaytani aliyesimama awalingania watu katika njia kama hiyo. Thumma qaraa, kisha akasoma hii aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, rawahu al-imam Ahmad ibn Hibban wa sahahahu al-allamah al-Albani. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kila sala tunayoiswali, katika kila rakaa tunaorukuu na kila rakaa tunaoiswali katika swala yetu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuisoma suratul Fatiha, na ndani yake tumuombe yeye subhanahu wa ta'ala kwa kusema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Hii aya ibadallah ambayo ni dua atufunza Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala asema ihdina siratal mustaqim, kwa hivyo njia iliyo ya sawa, njia iliyonyooka ni moja peke yake aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس عباد الله كنا منينو أمبايو هوينيا يكوى هايفاي متكسيما كوى ييكو كتك حقي na kuwaona wenzake wako katika batil. Wa hadhihi maqulatun shaytaniyya, haya ni maneno ya kishaitani, ni shaitani ndiyo anayewapa wahi kama ule. Lakini ukirudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaikuta kuwa haki ni moja peke yake, wala sio mbili wala tatu. Sasa ni juu yako Muislamu kujibidisha na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika ile njia ya haki aliyomteremshia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Usisimame katika njia ya batil kisha ukanyosha vidole kwa watu wa haki na kuwaambia kuwa haifai kutangaza kuwa wewe uko katika haki, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashakwambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh, njia aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja, ni juu ya kila mmoja wetu kuifuata. Ibadallah, an Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma qala qama fina rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala. Muawiyah radiyallahu anhu wa ardhah asema qama fina rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, alisimama siku moja mbele yetu mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ala inna man qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 firqa tanabahini ayy umma wangu, wale waliokuwa kabla yenu katika waliopewa vitabu waligawanyika katika makundi 72. Wa inna hadhihi al-umma au wa inna hadhihi al-millata sataftariqu ala 73 firqa, na wale wanaoifuata hii dini ya Uislamu walio katika milla hii watagawanyika makundi 73. Thintani wa sab'una fi nnar wa wahidatun fi aljanna wa hiya aljamaa, rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-allamatu al-albani rahimahumullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na huu umma utagawanyika makundi 73, kisha akasema thintani wa sab'una fi nnar. Haya maneno siyo yangu wala yako, ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wengi katika watu hawapendi kuyasikia. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, wengi katika nyinyi mnapojiriwa na haki ya muipendi. Lakini wallahi maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa kila mwenye ilmu kubainisha, chukueni juu ya mabega yenu, kubali au ukatae ni shauri zako, utakwenda wewe kukutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakuja peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khudhuha kulluha fi nnar illa wahida, makundi yote 72 motoni isipokuwa moja, hiya aljamaa. Kisha mtume swalla sallam akabainisha nao ni aljamaa. Wa fi riwayatin litirmidhi sahahahu al-allamatu al-albani qalu man hum ya rasul Allah, masahaba waliposikia haya maneno ni maneno ya kushtua nyoyo. Ni lazima Muislamu ujisumbue kutafuta ilmu, haiwezekani wewe kulijua ili kundi kwa kukaa bila ya kutafuta ilmu. Ibadallah,
anatuona katika hii dunia wako mchezo mchezo tu. Swala yake mtu haisomi, wala somu yake, wala zaka yake, wala hija yake haweza kulipa mapesa mengi asisome. Ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema, nyi mwadhania kuwa tumewaumba kwa upuzi tu, mchezo tu. So kuna watu waishi katika ulimwengu wa Islamu, mtu hana muda wa kuisoma dini yake, na anaposikia hadithi kama hizi zikisomwa na watu wa haki, oh, washadai kuwa wao ndio wako katika haki, wengine wako katika batil. Naam, maadamu hufuati mfumo aliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuachia masahaba wake, anta ala batil, ala batil, ala batil. Haiwezekani wewe uwe katika haki wakati waenda kinyume na wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kulluha fi nnari illa wahida. Qalu ya Rasulullah, man hum? Twataka sifa zao ya Rasulullah, ili sisi tuwe katika wao ni nani. Qala alaihi salatu wassalam, man kana ala mithli ma ana alaihi alyawma wa ashabi, ni wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu, hivi nilivyo mimi leo na hii dini ninayoifuata, watakaokuwa kama nilivyo leo na masahaba wangu, basi hao ndio watakaokuwa katika haki. Na ndio katika hadithi sahihi nyingine Mtume za sallam asema, la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi dhahirin, hakitawacha kipote katika umma wangu kuwa katika haki ni washindi. La yadhurruhum man khalafahum, hata wadhuru mwenye kuwakhalifu hao watu wa haki. Ibadallah, kwa Allah, Allah, iangalie dini yako, ndiyo aliyokuwa nao Mtume sa sallam, ndiyo aliyokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtawapa mfano, chukia ikiwa utataka kuchukia. Hivi wewe unayefanya kwa mfano bid'a ya maulidi, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sa sallam na masahaba wake? Basi jua wewe ni katika hayo makundi 72 aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kufuata dini ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Na kila jambo lako la dini unalifanya likisia namna hiyo, je, naingia katika maneno haya, man kana ala mithli ma ana alaihi alyawm wa ashabi. Na ikiwa umesimama hapo, basi ni kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati, ubakie katika haki, udumu katika haki na sunna mpaka atakapokuondoa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik birahmatika ya arhamar rahimin. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.